wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Mheshimiwa Mohamed Ali Abdallah amewataka viongozi wapya waliochaguliwa katika Jumuiya ya Mamlaka ya Serikali za Mitaa ZALGA kufanya kazi kwa bidii, uadilifu na kuzingatia sheria na miongozo inayosimamia uongozi wa mamlaka za serikali za mitaa. Ameyasema hayo wakati wa uchaguzi wa viongozi wa jumuiya hiyo uliofanyika katika ukumbi wa Michezani Mall, ambapo amesisitiza viongozi hao kusimamia kikamilifu masuala yote ya kisheria katika maeneo yao pamoja na kuhakikisha suala la usafi wa mazingira linapewa kipaumbele ili kuimarisha afya na ustawi wa wananchi. Aidha, mkuu wa mkoa huyo amesema viongozi hao wanapaswa kuwa mfano wa kuigwa kwa kufanya kazi kwa ushirikiano, kudumisha amani na utulivu pamoja na kuimarisha mshikamano katika utekelezaji wa majukumu yao. Ni mategemeo yetu makubwa kwamba uchaguzi huu utatoa chemchemu mpya ya maendeleo ya wakati mkubwa ujao kwa serikali zetu za mitaa na katika watendaji wa serikali hizi za mitaa. Lakini isitoshe, uchaguzi huu baada ya kupata safu ya viongozi, tutakwenda kutibu kiu yetu ambayo rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameitamani katika siku nyingi sana, ambayo moja ni kuweza kwenda kuwa wabunifu na kuhakikisha kwamba wanakuwa ni chachu ya kuzisababishia serikali zetu za mitaa zinakwenda kufikia malengo ya kuanzishwa kwao. Moja ikiwa ni kuhakikisha kwamba suala la usafi na kupendezesha mji katika maeneo yetu linaimarika na linakuwa endelevu kwa maslahi ya Wazanzibari wote. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba tunakwenda kukusanya kodi na kuziba mianya yote ile ambayo inosababisha fedha za serikali na fedha za umma kuweza kupotea na hatimaye kwamba yale maslahi ya taifa yakaweza kutoweka. Lakini la tatu ni kwenda kuwapanga vizuri wafanya biashara wetu ili wasizurure katika mitaa pamoja na mabarabara na kuweza kwenda na mahala na sehemu maalum ili wao wafanye biashara zao vizuri, waweze kujipatia tija na kuweza kuleta faida katika jamii na jumuiya yetu. Ni matumaini yetu kwamba jumuiya isije ikawa ni kikundi cha watu fulani kuweza kujipatia maslahi wao wenyewe na kusahau kuweza kuwatekelezea wananchi na malengo ya kuundwa kwao jumuiya. Naye mwenyekiti wa ZALGA Kamal Abdulsattar ameahidi kuitumikia jumuiya hiyo kwa weledi na kushirikiana na viongozi wengine ili kufanikisha malengo ya serikali pamoja na kutekeleza kwa vitendo dhamira ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amesema ataendelea kufanya juhudi za kuifanya ZALGA kuwa taasisi imara ya kipaumbele na inayotambulika kimataifa kwa utendaji wake bora. Kwa mantiki hiyo, nitawaomba watu wa ZALGA tuende tukatetee kazi zetu ambazo tunatakiwa kwenda kuzifanya mitaani. Vyeo ambavyo tulivyoipata leo visibaki mezani, tushukeni chini, tuende tukafanye kazi na uwajibikaji wetu, na nitawafuatilia na tutakuja kukaa kila baada ya muda mfupi tujue majukumu yetu tuliyopewa tumeyatekeleza vipi na tunakwenda vipi. ZALGA hii si ZALGA ile iliyopita. ZALGA hii nataka tuje kuonyesha mfano, tuje kuacha history. Na jambo jingine, Ijumatatu, leo ni siku ya Ijumamosi. Ijumatatu ZALGA tangu kuundwa haijawahi kujiunga kimataifa. Kwa hivyo Ijumatatu naomba ZALGA ya Unguja na Pemba na Zanzibar ijiunge
kimataifa, na hizo pesa zipo tayari na nishazitoa mfukoni mwangu, tuletewe bili tulipa. Lengo na madhumuni kujiunga kimataifa kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa jitihada ambazo anazozifanya kwenye hii nchi ya Zanzibar, na sisi tuna imani kwamba tutapojiunga tutaenda kuitangaza Zanzibar vyema na vizuri. Kwa upande wao, viongozi waliochaguliwa wameahidi kufanya kazi kwa bidii na kujitolea kuitumikia jumuiya hiyo kwa maslahi ya wananchi. Wamesema watahakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi, kuimarisha ushirikiano, kudumisha usafi wa mazingira na kushiriki kikamilifu katika kufanikisha malengo makubwa yaliyowekwa na jumuiya hiyo kwa maendeleo ya Zanzibar. Na lengo la uchaguzi huu kwamba tumemaliza kipindi cha miaka 5 iliyopita, tunakwenda kwenye kipindi cha miaka 5 ijayo. Jumuiya ya Zalga ni miongoni mwa jukwaa la serikali za mitaa kwa ajili ya kubadilishana uzoefu kati ya serikali za mitaa za Zanzibar, lakini vile vile kwa ajili ya kuja kukaa kujadili changamoto na mafanikio ya serikali zetu zote za mitaa, local government zote, halmashauri pamoja na manispaa zote za Zanzibar, kwa malengo ya ufanisi wa kazi ya maelekezo ambayo tumepewa na wizara pamoja na rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa uchaguzi huu maana yake umeenda kupanga safu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale majukumu tuliyokabidhiwa kama serikali za mitaa tunaenda kukaa kwa pamoja, kuyajadili kwa pamoja na kubuni mbinu sasa kuenda kufanya kwa ufanisi mkubwa sana kama viongozi wetu wanavyotarajia. Zalga ni chombo kimoja ambacho kitatuunganisha kwanza local government zote, kitawaunganisha madiwani na kitawaunganisha wakurugenzi wote wa serikali za mitaa. Kitasaidia kushare idea kwa ajili ya kutatua changamoto, lakini vile vile kwa ajili ya kubadilishana uzoefu katika mafanikio. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana wizara yetu Tawala za Mikoa inaongozwa na Mheshimiwa Idrisa Kitwana kwa kuridhia kuwepo kwa chombo hichi, lakini vile vile kipekee zaidi tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuendelea kutupa miongozo yake kila leo, kutaka kuhakikisha kwamba kufikia malengo yale mwenyewe aliyokusudia. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunawaweka pamoja waheshimiwa madiwani au tunaweka pamoja katika hizo njia zote, tunakuwa pamoja katika mawazo ya pamoja, tunapata kitu cha pamoja, tunapata kushauriana, lakini pia vile vile tunaweza kujiunga na jumuiya za kimataifa za wenzetu wa mamea wenzetu huko duniani, tukaweza kupata misaada, tukaweza kupata michango ya kuweza kuendesha halmashauri zetu. Kwa sababu kama mnavyojua kwamba serikali ina mambo mengi ya kufanya, na sisi tunatakiwa tuende mbio sasa kuhakikisha kwamba jumuiya zetu hii, taasisi zetu hizi ambazo ni manispaa zetu zinakuwa kiuchumi. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza kwa wenzetu wanaendeleaje, ili na sisi tuweze kwenda kujifunza zaidi, kuweza kupanua zaidi wigo, kuhakikisha kwamba halmashauri zetu, manispaa zetu zinakwenda kupata maendeleo ambayo yanatoka katika jumuiya hii. Tuna imani sasa uongozi umekamilika. Kilichobaki sasa ni kuungana na rais wetu kuona hizi serikali za jumuiya, hizi serikali za mitaa, kuona kwamba tunafikisha azma na malengo ya Mheshimiwa Rais kusimamia mambo mbalimbali yakiwemo masuala ya usafi, na hiyo ndio koo ya serikali hii. Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.